Yeah, mtazamaji unaifuatilia Zawadi Media. Hii ni Zawadi Media once again. Karibu sana kwenye kipindi kinaitwa Pawatila. Kazi yangu mimi ni moja tu, ni kukusanya matukio yote yaliyo trendi kwa wiki nzima na kuyaleta kwako mwana Pawatila ambaye unapenda kufahamu nini ambacho kimetokea, what's happening. Kama ndo mara yako ya kwanza kabisa leo unaitazama hii Pawatila, basi usisahau kusubscribe. Mimi naitwa Mshomari Toto Dada Mr. Presenter. Na story 10 kali kabisa ambazo nimekusanyia kwa wiki nzima. Inawezekana ulikuwa busy almost wiki nzima haujapata time ya kufuatilia vyombo mbalimbali vya habari. Sasa time yako ya kuzipata zile zote ambazo nimekuandalia kwa siku ya leo ndio hii hapa. Ikiwa ni Ijumaa ya Novemba 21, 2025. Karibu sana. Once again, naitwa MC Mshomari Mtoto Dada. Story namba 10 imehappen siku ya Jumanne, ilikuwa tarehe 18 ya mwezi wa 11 2025, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mamlaka aliyopewa chini ya kifungu cha 3 cha sheria ya Tume ya Uchaguzi sura ya 32 ameunda tume huru ya kufanya uchunguzi wa matukio ya uvunjifu wa amani yaliyotokea nchini wakati na baada ya uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 29 mwaka 2025. So taarifa hii imetolewa na Katibu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kaseluka, ambapo Mohamed Chande Othmani ambaye ni jaji mkuu mstaafu wa Mahakama ya Tanzania ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa tume hiyo, akiwa na wajumbe wengine zaidi ya 7 akiwemo IGP mstaafu Saidi Mwema ambaye ni mkuu wa jeshi la polisi mstaafu. Hiyo ni story namba 10. Then story namba 9 kupitia Pawatila Ijumaa ya leo ilitokea siku ya Jumatatu, ilikuwa ni tarehe 17 mwezi wa 11 2025, ambapo mwanaume mmoja kutoka kipande cha Nandi pale nchini Kenya ambaye ni marehemu kwa sasa hivi amefanya taharuki baada ya video clip iliyoenea kwenye mitandao ikionyesha anazikwa na pikipiki yake ili kutimiza matakwa yake ya mwisho kabisa ya wosia aliyoutoa kabla hajafariki dunia. Lakini hii ni moja kati ya tukio ambalo limewavutia watu wengi sana kutokana pia na upekee wa madai hayo. Sasa hata hivyo, baadhi ya vyombo vya habari pale nchini Kenya kwa maana ya Plus 254 vilifanya uchunguzi juu ya tukio hili na kubaini kuwa taarifa hizo si za kweli, ambapo familia ya marehemu Fedi Andambi imeeleza kuwa pikipiki hiyo haikuzikwa naye, bali ilikuwa imewekwa juu ya jeneza kwa muda mfupi, na ni kama vile muda mfupi tu kama ambavyo ishara ya kuaga na kutimiza kile ambacho marehemu alikuwa amekisema, kisha ikatolewa kabla ya mazishi kufanyika. Sasa pikipiki hiyo iliwashwa mara moja na kuvutwa less kama inavyoonekana kwenye video clip, ikiwa pia na ni sehemu ya salamu ya mwisho kabisa ya marehemu ambaye alikuwa ni bodaboda aliyefahamika katika eneo hilo. Ni taarifa ambayo imeshika nafasi ya 9 kwenye kipindi kinaitwa Pawatila kutokea pale nchini Kenya, ambapo taarifa hiyo pia inanifanya pia niweze kupata mapumziko mafupi. Then baada ya kudrop nitakuja na story namba 8 na story namba 7. Kama ndo kwanza unabonyea kando ya channel yako, YouTube channel yetu hii hapa inaitwa Zawadi Media, usisahau kusubscribe. Usisahau pia kubonyeza notification ili uwe unakuwa ni mtu wa kwanza kupata habari pindi tu ambapo tunakuwa tunaziintroduce. Mimi naitwa Mshomari Toto Dada. Kazi yetu ni kukujuza na kukufahamisha matukio na habari za wiki nzima tulizokusanya kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania na kuzileta kwako kupitia Pawatila. Kila Ijumaa saa 1 kamili jioni, Pawatila na Mshomari Mtoto wa Dada. Baada ya mapumziko mafupi, sasa na drop na story namba 8. Imetokea siku ya Jumatatu tarehe 17 ya mwezi wa 11, ambapo hii inamhusu Breezy kwa maana ya Chris Brown, ambaye pia Chris Brown ameandika ujumbe kupitia Insta story yake ambao umekuwa ni ujumbe uliowavutia watu wengi sana ambao ni watazamaji wake, ambapo Breezy kupitia Insta story yake ameandika I don't wanna be rich, I wanna create generation wealth. Sitaki kuwa tajiri, nataka kujenga utajiri wa vizazi. So hii inaonyesha wazi Breezy anaonekana kuwekeza nguvu zake kwenye kujenga misingi imara ya kifedha ambayo itawanufaisha si tu yeye peke yake bali pia watoto wake na vizazi vinavyofuata.
So mtazamo wa Breeze umekuwa pia wakitofauti sana na wengine ambao wanatafuta utajiri wa haraka. Yeye ameona kwake so issue kwenye swala zima la kutafuta utajiri wa haraka. So hii hapa ni moja kati ya kitu ambacho kimemfanya Chris Brown ameonekana kuwa ni mtu ambaye ana mawazo chanya na mtazamo tofauti kabisa ukilinganisha pia na wanamuziki wengine. Na kipaji cha Chris Brown kilianza kuonekana kipindi ambacho alianza kudance. Hapo ndipo ambapo pia kipawa chake kikawa kimeweza kuibuliwa. Baada ya kudance akaanza kuimba muziki wa R&B. Lakini kitendo cha yeye Brown kuandika ujumbe kama huu hapa kwamba sitaki kuwa tajiri, nataka kujenga utajiri wa vizazi, hii inaendelea kumpa heshima kubwa kabisa na kumpa respecto kwa baadhi ya watu ambao pia wamekuwa wakiendelea kuwa fani wake. Ni story number 8 kupitia Power Tiller. Let me drop on story number 7, ambapo story number 7 inatokea pale nchini India, na ni taarifa ambayo inamhusu mwamba mmoja ambaye amejenga kijiji chake ambacho ni kijiji chenye wake 39 pamoja na watoto 94. Can you imagine? So, huko nchini India katika milima ya Mizoram, aliishi mwanaume ambaye maisha yake yaligeuka kuwa ni hadithi yenye mvuto wa aina yake dunia nzima, ambapo nyumba yake haikuwa tu makazi bali ilifanana na kijiji kidogo kutokana pia na ukubwa wa familia yake ambayo haikuwa familia ya kawaida. So mwamba kaupiga mwingi kinoma noma. Alianza kujizolea umaarufu ilikuwa ni mwaka 2011 baada ya kuripotiwa kuwa anaishi chini ya paa moja na wake zake 39, jambo lililowashangaza watu wengi sana. So kwa kadiri muda unavyozidi kwenda, familia hiyo ilikuwa inazidi kukua siku mpaka siku hadi kufikia watoto 94. Na si tu watoto 94 bali ilikuwa na wajukuu 33, na wote waliishi pamoja ndani ya jengo la ghorofa 4 lililokuwa pia linatazamana na maji ya Batwong. Sasa familia hii ilifuata mafundisho ya dhehebu la kienyeji ambalo lilianzishwa na baba yake na yeye mwenyewe, ambaye pia aliheshimiwa kama kiongozi wa kundi hilo, na alipofariki dunia ilikuwa ni 2021. Wakazi wa Mizoram pekee, si tu wakazi wa Mizoram pekee, bali watu kutoka India nzima na mataifa mengine walitafakari sana juu ya maisha yake ya kipekee, maisha yaliyounda jamii kubwa kutokana pia na imani ya familia pana kabisa kuishi kwa pamoja, kitu ambacho sasa hivi ni kigumu sana kuweza kutekelezeka kwa miaka ya leo na karne ya leo. So unajiuliza kimtindo kwamba wanaume tuko na nguvu za kumiliki mpaka wake 34 kwa sasa hivi, tunazitoa wapi? Na zile powers zimeenda wapi mpaka saa hii? Anyway, let me drop na story number 6, na story number 6 imehappen siku ya Jumanne Novemba 17, 2025, ambayo pia inahusu uteuzi wa mheshimiwa Mwana FA ama tunamuita Hamisi Mwinjuma pamoja na mheshimiwa Paul Makonda. Na taarifa hii inahusiana pia na kile ambacho mheshimiwa rais amekifanya katika swala zima la uteuzi wa mawaziri, ambapo Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA pamoja na Paul Makonda wamelamba shavu baada ya kuteuliwa na mheshimiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa manaibu waziri na naibu wa pili wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, ambapo rais pia amemteua Palamagamba Kabudi kuwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo. So uteuzi huu umefanyika tarehe 17 Novemba 2025, ambapo rais pia amewateua Dr. Dorothy Gwajima kuwa waziri wa maendeleo ya jamii, lakini pia amemteua Kitila Mkumbo ambaye ni mbunge wa jimbo la Ubungo kuwa waziri wa mipango na uwekezaji. Amemteua pia William Lukuvi ambaye ni mbunge wa jimbo la Isimani lililopo pale mkoani Iringa kuwa waziri wa ofisi ya waziri mkuu, sera pamoja na bunge, uratibu na watu wenye ulemavu. Lakini pia amemteua aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Songo mheshimiwa Daniel Chongolo kuwa waziri wa kilimo. Teuzi hii imefanyika siku ya Jumanne Novemba 17, 2025, na ni story namba 6 kwenye Power Tiller.
inayokujia hapa kupitia channel yetu, na kukumbusha tu wewe ambaye bado haujasubscribe channel yetu, make sure umefanya hivyo ili uone kuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata more stories pindi ambapo tunakuwa tunazipandisha stories zetu. Na Pawatila inakujia kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 1 kamili za jioni. Utaratibu wa Pawatila ni kuzikusanya taarifa zote ambazo zime make headline all over the world, alafu nazi calm down kuanzia namba 10 mpaka nambari 1, ama wajanja wa town wanakuambia nambari 1. Ngoja nikusogezee story namba 5, inatokea pande za DSM, yani Dar es Salaam, na hii imehappen tarehe 18 mwezi wa 11 2025. Inamhusu Madam President ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Amewaambia mawaziri kuwa haoni tabu kuwaondoa endapo ikatokea wamemvimbia, na ameyasema hayo mbele ya mawaziri na manaibu waziri baada ya kuwaapisha siku ya Jumanne Novemba 18, 2025, na Mheshimiwa Rais amezungumza mbele ya mawaziri hao kuhusiana na kile ambacho yeye anakitaka kiwe sawa, kutoka pia na kile ambacho wao wamekuwa wanakifanya. Hii hapa. Tumebeba majukumu ya kwenda kuwatumikia wananchi. Kauli mbiu yetu, kazi na utu, tunasonga mbele. Na ule utu uanze na sisi wenyewe. Sisi wenyewe viongozi, mawaziri, manaibu mawaziri ambao tunakwenda kuwasimamia wengine. Utu uanze kwetu sisi. Nadhani mkiangalia neno utu lina maana pana sana. Kwa hiyo kwa maana yoyote ile, utu uanze na sisi, halafu tuoneshe utu kwa watu wetu, kujenga utu wao, kuheshimisha utu wao, utu wa Mtanzania. Hiyo ndio kazi yetu. Sasa kwa wale watakao beba uwaziri kama fahari, nimeapa leo na mimi nimeukwaa na watanijua huko mtaani, basi tunafuatana polepole. Mnakwenda lakini tuko nyuma yenu, tuko migongoni kwenu. Miaka 5 si midogo lakini si mingi sana. Kwa hiyo mimi sio ni shida kubadilisha, na mnanijua. Na kipindi fulani mlishanisema nabadilisha sana. Nikasema ndio nabadilisha mpaka nipate yule ambaye atafanya kazi na mimi kwa moyo mkuu na kwa moyo mmoja. Big time kabisa kwa Millard Ayo ambaye pia amesababisha video clip hiyo hapo, na nimeitumia hapa kupitia Pawatila. Na sasa na drop na story namba 4, ambayo story namba 4 ina drop mpaka pande zile pale za Njombe, ambapo vijana waendesha bajaji wameaswa kuto kujiunga ama kushawishika kuingia kufanya vurugu, ambapo kamanda wa polisi mkoa wa Njombe ACP Mahmoud Hassan Banga amewataka madereva bajaji mkoani humo kuwakataa baadhi ya watu wanao wahamasisha kushiriki katika vurugu. Kamanda Banga amesema kuwa mkoa wa Njombe ni eneo lenye watu wanao jituma katika kufanya kazi, na hivyo ni muhimu zaidi kutoa taarifa pale wanapobaini kwamba kuna mtu anafanya vurugu. Chanzo cha taarifa ni Kings FM Radio inayopatikana pale mkoani Njombe, na Kamanda Banga amezungumza. Huyu hapa. Kuja kuzungumza na nyie kama vijana wangu wa bajaji. Nataka kupita kwenye makundi yote. Bajaji, bodaboda, nitafika hadi pale sokoni kwa wale wa mama zangu wanauza mboga mboga. Guta, watu wa malori, wote nitapita. Ndio. Lakini mimi kama kamanda, nyie ni wadogo zangu. Nyie ni wadogo zangu. Na mimi ni mlezi wenu kama nilivyozungumza tokea awali. Ndio. Nikiangalia Njombe ni eneo ambalo ni la kishughuli za kibiashara. Ombi langu kwenu, si ndivyo? Ndio. Tarehe 29 mwezi wa 10 tulikuwa tuna uchaguzi hapa. Ndio. Njombe hazikutokea vurugu. Ndio. Njombe haikutokea nini? Vurugu. Naombeni tuendelee kudumisha amani ile. Nitaka bajaji wote tuingie kufanya nini? Kazi. Baada ya kumsikia kamanda wa polisi mkoa wa Njombe ACP Mahmoud Banga, ananipa nafasi ya kudrop mpaka story namba 3, ambayo hii ina dropping pale Dodoma,
imehappen siku ya Jumatano tarehe 19 2025, ambapo taarifa hii inamhusu mshereheshaji maarufu kabisa nchini Tanzania MC Garabi, ambaye ameeleza kuwa ameshtushwa sana na kifo cha MC Pilipili, huku akisema kuwa marehemu Pilipili alikuwa ni mtu wa watu. Wote tunafahamu kipindi cha mwishoni huku Garabi pamoja na MC Pilipili ni watu ambao pia walikuwa wameanza kuwa pamoja, wameanza kubond kwa pamoja, ambapo Garabi alianza sasa kumsupport MC Pilipili baada ya zile sintofahamu zilizotokea kwamba ni kama vile alikuwa amepoteana kwenye game. Sasa speaking of Garabi, amesema hayo Jumatano ya Novemba 19 wakati wa kuwasili mwili wa marehemu Pilipili eneo la nyumbani kwao Mswaswa pale jijini Dodoma mbele ya waandishi wa habari, na kukiri kwamba ilikuwa ni ngumu sana mtu kuwa na uadui na MC Pilipili, na Garabi amefunguka hivi. Taarifa ile nilipata nikiwa niko nyumbani siku ya Jumapili, na hiyo ilikuwa ni baada ya kuwasiliana naye siku ya Ijumaa, kwa sababu nilimwalika Pilipili aje Jumamosi nyumbani kwangu. Nilikopo na event ya kumpongeza kijana wangu ambaye alipata komunyo ya kwanza, na akanambia kumradhi kwa sababu atakuwa na majukumu amemtight, ila ingekuwa pamoja safari ya Dodoma ambako alikuwa anakuja Jumapili, na amekuja na akanambia kwamba akitoka huko Dodoma atarudi kwa ajili ya kumpatia dogo zawadi. So taarifa zilinikuta kesho yake sasa baada ya shughuli, wakati namtegemea Pilipili aje na zawadi. Baada ya kumsikiliza MC Garabi, naendelea kusalia hapo Dodoma na drop kwenye story namba 2, hii ambayo imehappen Novemba 17 2025, ambapo baada ya sintofahamu ya kile ambacho kilikuwa kimetokea juu ya kifo cha MC Pilipili, dada wa marehemu alizungumza. Ilikuwa Novemba 17 2025, ambapo dada wa marehemu MC Pilipili anaitwa Veronica Matias amezungumza na vyombo vya habari, na akazungumza na vyombo vya habari na kusema kwamba kaka yake amefariki dunia kwa maumivu makali sana, na mwili wake umekutwa na majeraha, na wao kama familia hawakujua amefika wapi, hawakujua amefikia wapi pindi alipotoka Dar es Salaam na kwenda Dodoma. Na tunafahamu kwamba alikuwa ameenda Dodoma kwa ajili ya kwenda kufanya kazi, na siku hiyo ambayo alikuwa ni siku ya kuendesha sherehe, na siku ambayo alikutwa pia na kadhia hiyo. Na dada wa marehemu amezungumza na vyombo vya habari, na aliyoyazungumza ni haya hapa. Walienda hospitali, walimkuta wanasema alikuta ameuawa na ana majeraha mgongoni, yani ya meusi, yani mgongoni ana mabaka meusi. Yani hatuelewi kwa kweli, ndio kuongea kipenzi cha watu. Ndogo wangu imeondoka na ucheshi. Kabla sija drop na story namba 1 ambayo nayo inatokea pale Dodoma, ni kukumbusha pia wewe ambaye una tangazo lako la kibiashara na unataka kuweka udhamini kupitia kipindi cha Power Tiller, basi karibu sana, unakaribishwa. Milango ipo wazi, na kwa maelekezo zaidi utacheck na namba ambayo inapita kwenye screen na hapo chini, alafu tutawasiliana. Lakini hii inaitwa Power Tiller, inakujia kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 1 kamili za jioni, na Power Tiller inakuletea stories zote ambazo zimemeke headline kupitia Power Tiller, na zidropisha na zichambua na kuzinyombolisha. Basi inawezekana pia uko zako less, uko zako busy, hauna time kabisa kufuatilia vyombo vya habari, basi weekend tulivu kabisa kabla hujaanza weekend yako, wakati unapata moja moto moja baridi taratibu kabla hazijaanza kupanda kichwani, basi unaweza ukaifuatilia Power Tiller ambayo iko na mwendo wa dakika kama 20, unapata madini ya kihabari alafu mambo mengine yanaendelea. Mimi naitwa Mr. Power Tiller Mshomari mtoto dada, na drop na story namba 1. Story namba 1 inatokea pale Dodoma, na story namba 1 pia imehappen siku ya jana Alhamisi Novemba 19 2025. Lakini sasa story hii namba 1 ambayo imehappen siku ya jana inatukumbusha pia tukio kubwa kabisa ambalo limetokea kuanzia ile Novemba 16 juu ya kifo cha mshereheshaji maarufu kabisa nchini Tanzania MC Pilipili, ambapo pia ndio taarifa imekuwa imeteka vichwa mbalimbali vya habari, na watu wamekuwa na sintofahamu zile ambazo zimetokea kwa kile ambacho kimetokea juu ya kifo cha MC Pilipili. Wengi wamekuwa wakiongea kila mmoja na mtazamo wake. Wapo ambao walianza kuzungumza kwamba ni stress ambazo alikuwa nazo baada ya ndoa yake kuvunjika, lakini wapo ambao walienda mbali na kusema kwamba MC Pilipili alipata stress kubwa
baada ya mke wake ama aliyekuwa mke wake kuposti picha ikimwonyesha kwamba ni mjamzito, na watu wamekuwa wakiongea vitu tofauti tofauti mpaka pale ambapo Pawatila na baadhi ya vyombo vya habari ikiwemo Millard Ayo pamoja na Simulizi na Sauti kwenda kumnasa ama kufika pale nyumbani Mswaso kwa kina MC Pilipili, na baada ya kuzungumza pia na baadhi ya ndugu zake akiwemo dada wa marehemu Veronica Matias ambaye akazungumza na kusema kwamba mwili wa marehemu ulikutwa na majeraha. Sasa watu wakataka kufahamu nini ambacho kilitokea baada ya hapo. Hii inakuwa inadafafa kupitia story namba 1 leo kupitia Pawatila ya Zawadi Media, ambapo jeshi la polisi Dodoma limeeleza kwa kina mazingira ya kifo cha mchekeshaji ambaye pia ni mshereheshaji Manuel Matias maarufu kama MC Pilipili, ambaye alifariki dunia Novemba 16, 2025 majira ya saa 8 kamili mchana kwenye kituo cha afya Ilozo baada ya kuwasilishwa akiwa katika hali ya mahututi. Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari jijini Dodoma, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma William Mwanafupa, kabla ya kifo hicho amesema kwamba kulikuwa na tukio zito ambalo lilitokea saa chache kabla ya yeye kuweza kufikishwa hapo. Lakini pia kwa mujibu wa kamanda Mwafupa, anasema kwamba marehemu alionekana kuteswa na kupigwa sehemu mbalimbali za mwili wake kabla ya kukutwa katika hali hiyo mbaya. Baadaye akakimbizwa katika kituo cha afya Ilazo kwa ajili ya matibabu ya dharura, lakini pia baadaye aliaga dunia muda mfupi hapo baadaye. Polisi wakishirikiana na wataalamu wa afya wamebaini kuwa MC Pilipili alishambuliwa kwa nguvu na watu ambao bado hawajafahamika mpaka sasa hivi, na majeraha aliyoyapata ndiyo yaliyosababisha MC Pilipili kupoteza maisha. Jeshi la polisi mkoa wa Dodoma linadhibitisha kutokea kifo cha Emmanuel Matias Matebe maarufu kama MC Pilipili, mkazi wa Swaswa jijini Dodoma na Dar es Salaam, ambapo Novemba 16, 2025 majira ya saa 9 mchana marehemu alifariki katika kituo cha afya Ilazo kilichopo Dodoma. Kabla ya kufikwa na umauti majira ya saa 8 mchana, msaidizi wake Hasani Ismaili alipigiwa simu na mtu asiyefahamika na kuomba wakutane naye, na baada ya muda walifika watu watatu wasiowafahamu wakiwa na MC Pilipili ndani ya gari dogo jeupe, na walimkabidhi MC Pilipili akiwa na hali mbaya na wao wakaondoka. Uchunguzi wa awali wa jeshi la polisi kushirikiana na wataalamu wa afya umebaini MC Pilipili alifariki dunia baada ya kushambuliwa maeneo mbalimbali katika mwili wake. Hiyo ni story namba 1 inamhusu MC Pilipili ambaye amezikwa Alhamisi tarehe 19 Novemba, na tunasema Bwana alitoa na Bwana alitoa, jina la Bwana lihimidiwe. Na story kuhusiana na kamanda wa polisi pale Dodoma imekamilisha zile hesabu ya story 10 ambazo nilikuwa nazo kwa siku hii hapa ya leo, na hiyo ni story namba 1. Big time kwa kila mmoja ambaye unaifuatilia hii Zawadi Media, big time kwa wewe ambaye unafuatilia kipindi cha Pawatila. Asante kwa kila mtu ambaye pia umesubscribe YouTube channel yetu, lakini na wewe ambaye bado hujasubscribe lakini umetazama, big time sana kwako. Nyuma ya kamera alikuwepo mwanangu kabisa director Samba, lakini pia mtu ambaye anasababisha sauti nasikika poa kabisa na engineer wa sauti anaitwa producer Wistoni. Mimi naitwa Mshomari mtoto dada, MC Sanga on this one. Mpaka next week, big time. Ai. Kazi yetu ni kukujuza na kukufahamisha matukio na habari za wiki nzima tulizokusanya kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania na kuzileta kwako kupitia Pawatila. Kila Ijumaa saa 1 kamili jioni, Pawatila na Mshomari mtoto wa dada.